Hebu nione wale wanasema tuko pamoja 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 dunia hiyo. Wale walisema hatuwezi kufanya mkutano Busia. Sasa si wameona ya kwamba Busia ni hustler nation. Busia ni ngome ya hustler, si ngome ya hustler. Si ni ngome ya hustler nation. Na tutatembea pamoja watu wa Busia mpaka tuweke serikali ambayo inaelewa lugha ya mtu mdogo. Na tuondoe wale watu wanatumia vijana kubeba mawe. We want to tell those who are using the young people of our nation, shame on you. Shame on you. The characters who are paying children of other citizens to cause violence and throw stones. We are telling you, shame on you. This country is going to change. And I want to ask the young people of our nation. Nauliza vijana wote wa taifa letu la Kenya. Ya kwamba safari hii tutahakikisha ya kwamba Kenya inabadilika. Na hawa wakora tutakabiliana na wao. Tuko pamoja watu wa Busia? Hulibalamu? Hulialala? Huli pamoja?